alaikum warahmatullahi wabarakatu. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Karibu katika kipindi chako cha Anashid na mimi naitwa Fatma Yakub. Siko mwenzangu ni hapa Abdulrazak. Mambo vipi? Alhamdulillah, kupoa. Na kuna uko busy kwenye simu, nini tena? Naona kuna watu fulani ambao wamependa page yetu. Wana majina ya kiajabu ajabu sana, kama naweza kusoma mmoja. Anaitwa Illuminati Brotherhood. Alafu pale anajaeka picha. Anasemaje? Hajasema kitu, amelike tu ile post ambayo tumeweka, alafu pia aka like page. Kwa wale ambao wanauliza Facebook page yetu ni gani, Facebook page yetu ni @anashidy254. Pale unaweza kuuliza swali yote ile na pia uka like page yetu. Na leo tutakuwa tunazungumzia swala la israf. Naam. Sasa unajua watu wengi hawaelewi israf ni nini, wanafikiria israf ni ya chakula peke yake. Lakini kuna aina nyingi sana za israf, ambayo leo tuna mgeni wetu hapa ambaye ni shehe wa msikiti wa Imtiaz. Ningependa nikukaribishe, waambie watazamaji unaitwa nani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi kwa majina naitwa Abdul Muttalib Abdul Qadir Yusuf Al Ansari. Ni mtumishi wa Masjid Imtiaz ambao iko hapa town Nairobi. Watu wengi sana wanafahamu msikiti kama msikiti wa Koja. Naam, uko nyuma ya Koja. Naam. Basi kwa wale ambao hawafahamu jina msikiti wa Imtiaz, nitarudia, Imtiaz, msikiti wa Imtiaz, na ni ule ambao mara nyingi sana watu husema ni msikiti wa Koja. Ndio imamu wa kule ama kiongozi wa kule ambaye mara nyingi sana huswalisha na pia hutoa khutba ama pia hutoa sermons za mada za Kiislamu katika siku ya Jumaa, na pia anashughulika pia katika kutoa darsa pia, sio? Naam. Sasa pia kabla hatujaendelea, ningependa kukufahamisha kuwa israf, kwa wale ambao hawafahamu, ni tabia ya kupunja ama ya kufanya, kwa lugha ya Kiingereza, wastefulness. Kwa hivyo kutupa chakula ama kuharibu kitu chochote ambacho kina dhamani ni mojawapo ya vitu ambavyo ni israf. Kwa hivyo kama una swali lako, ingia katika Facebook, rusha pale kwenye post ambayo tumeweka, gonga comment, alafu gonga like, alafu utegee wakati shekha atakuwa anajibu. Mimi nina moja tu ningependa tuanzie nayo. Katika Qur'ani, sijui ni aya yao sura gani ama wapi, lakini mwisho wa hiyo aya inamalizia, Sheikh atatusaidia kutanguliza hiyo aya, inamalizia kwa kusema wallahu la yuhibbul musrifun, yani Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye tabia ya kuharibu. Naam. Naam, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma ba'du. Kwa kweli mada hiyo ambayo imechaguliwa katika kipindi hiki cha leo ni mada muhimu sana, ambao ni mada wengi katika Waislamu ama hata katika binadamu kwa jumla wanaingia kati ya tatizo kama hilo, lakini bila ya kujua. Wako wale ambao kwamba ni tabia kwa kujua, na kuna wale ambao wanaingia kwa kuwa manake ni kitu ambacho kwamba hawajui. Kama dada alipozungumzia kwamba wengi wanauliza kuhusu israf, maana yake ni kitu gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikataza katika Qur'ani, na tutahitaji hiyo aya inshallah. Kwanza tuzungumzie israf kama taarifu yake ama maana yake. Israf maana yake katika sheria ya Kiislamu ni kutumia kitu zaidi ya inavyohitajika. Kutumia kitu zaidi ya inavyohitajika. Ama kwa lugha nyingine unaweza kusema kwamba israf ni kutumia kitu bila ya dharura. Naam. Na israf ama kutumia kitu mahali ambapo kwamba haihitajiki, ama kutumia chochote ambacho kwamba hakina dharura mahali ulipotumia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekataza tabia kama hiyo kwa sababu ni israf. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kipande chetu ambacho kwamba tukihitajia ni hapa, kutoka wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutuumba ndani ya ulimwengu ametupa mengi ambayo kwamba ni ya kutufurahisha. Na miongoni mwa furaha ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika ulimwengu ni kula na kunywa na mengi ambayo kwamba yapo, lakini hapa tumetaja wakulu washrabu. Kwa hiyo mnapoingia katika neema au utamu wa kula, kuleni. Na mnapoingia katika neema na utamu wa kunywa, kunyweni vile vile. Lakini msisahau mipaka ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika kila kitu. Kwa sababu Mwarabu anasema kullama jawaza al-hadd ingalab dhidd. Kila kitu ambacho kwamba kitakwenda kipite mipaka huenda kigeuka kinyume. Chochote ambacho kwamba wakitaka wewe wakipenda ukikitumia zaidi ya mipaka ambayo kwamba imewekewa huwa ni kinyume. Sasa tukiingia katika kula na kunywa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadaye ametuwekea mipaka, tuambia wala tusrifu.
wala msifanye israfu. Yani tumesema israfu ni kutumia kitu zaidi ya inavyohitajika. Kwa hiyo usile zaidi ya inavyohitajika kula. Wala washrabu na munywe, lakini musinywe zaidi ya inavyohitajika. Madaktari wanasema kwamba ni vizuri mtu anywe glasi kama 7 ya maji kwa siku. Sasa hapo nauliza, ukinywa hizo ukipitisha ama ukinywa hizo glasi 7 utakuwa unafanya israf? Naam. Wakati lugha zinapozungumzwa ni muhimu kufahamika. Naam. Ikiwa wewe unahitajika kunywa glasi 7, ukinywa 6 ama ukinywa 7, huwi kwamba umetumia zaidi ya inavyohitajika. Huwa umekunywa vile vile inavyohitajika. Lakini unapata pale mtu anakunywa maji lakini hahitaji. Ahisi kiu lakini anakunywa tu ile maji. Naam. Kuna kitu ambacho kwamba unafanya kikawa kitakuletea kinyume kama tulivyosema, kufanya kitu zaidi ya kupita mipaka huenda ikageuka kinyume. Lakini maji kimatibabu na hata kisheria pia, kile unavyokunywa mingi ni vizuri. Labda iwe ukinywa maji unadhurika. Lakini kwa afya ya mwanadamu kikawaida, japo mimi si daktari, lakini kiasi tunavyosikia kwamba maji kila ukinywa ikiingia zaidi katika mwili ni uzuri zaidi. Na dada ametaja kwamba daktari hukwambia kunywa glasi 6 ama 7. Hiyo ni kuonesha kwamba bado mwanadamu anahitajika anywe maji kiasi zaidi ya kiasi anavyoweza. Naam. Na pale kufua, kuosha, unajua kuna tumia maji vizuri. Wani wanafungua bomba ile inatoa maji kisha niacha, saa zingine maji na mwagika au pingine na mwaga mwaga maji vivyo hivyo, pia ni israf pingine. Naam. Kwanza hii point ya maji haswa, maji ndicho kitu kikubwa ambacho kwamba kinadhulumika kwa israf. Kama point aliyotaja ukhti hapa kwamba wamama majumbani ama hata wafanyikazi katika makampuni na mahali ambapo kwamba wanafaa kutumia maji, utakuta mtu amefungua maji katika mfereji na maji yanaendelea kumwagika, yeye anashika shughuli zingine anafanya. Ama hata katika kufua pia. Katika kufua weka yale maji ambayo kwamba haya yanahitajia sahihi katika kuosha nguo, ima kuisugua, ama kusunza. Wewe umefungua mfereji, maji yaendelea kumwagika, na huku wewe wafua, yale yanomwagika wewe huyahitaji. Kwa hiyo utaingia katika kundi la wale ambao kwamba wametumia kitu mahali ambapo hapahitajiki. Na Mwarabu anakuambia la tusrif fil ma walau kunta ala nahri jar, usifanye israfu katika maji. Hata kama wewe waishi ndani ya mto, maisha yako uko pale ndani ya mto, yale maji pia, pamoja na kwamba wewe uko ndani ya mto wa maji, lakini yatumie kwa namna ambayo kwamba utahitajia na kwa namna ya kiasi, bila ya kuongeza zaidi ya dharura. Sasa kabla sijaingia kwa swali langu, ningependa kuongeza pia wakati mbinu za kuzuia israfu kama mtu anafua. Mara nyingi watu hufikiri kuwa ukifua unahitaji maji mengi sana, lakini jinsi ulivyosema kuwa yale maji ambayo yanadondoka kutoka kwenye bomba hayahitajiki. Sasa basi akiyafunga yale maji, yale ambayo ameyatumia kusunza nguo zake, anafaa pia atumie yale maji labda kusafisha nyumba kama anahitaji kusafisha nyumba, kisha ama atumie katika kumwaga kwenye yani afanye recycling ama afanye reuse ya ile maji, ili asiwe amefanya israf. Yani badala ya kutafuta yale maji ayamwagi kule nje, kisha wakati anataka kupanguza nyumba, anachukua maji mengine masafi anayatumia, atakuwa amefanya israf. Asa Sheikh, swali langu ni hili. Tuko watu wa maumbile tofauti tofauti. Kuna watu wembamba, kuna watu ambao babangu huwa anapenda kuuliza kama unakula chakula kidogo, anakuuliza we Abdul, unkula chakula kidogo kwani una tumbo la ndege? Alafu kuna na wale pia ambao wana matumbo makubwa ama wana uzoefu wa kula sana. Na huyu mtu wa kila sana hadhuriki. Ni yule ambaye anaweza kula kama kilo 2 za ugali. Sasa mtu kama huyo akila chakula kiasi kama hicho, atakuwa amefanya israf ama hajafanya israf? Taibu, kwa kweli hilo ni swala muhimu na ni swala zuri. Lakini lau utapeleleza zaidi katika yale ambayo kwamba tumeyazungumza, na ukirudi katika taarifu ya israf, ni kwamba israf ni kutumia kitu zaidi ya inavyohitajika. Sasa ikiwa mtu ni mnene au mtu ni mzito na ana maumbile ya hali ya juu, tumbo lake pengine anaweza kuchukua kilo 4. Ukimwambia ile kilo 2 asizidishe, atakuwa amefanya israf, bali utakuwa umemdhulumu. Kwa sababu yeye haja yake ni kilo 4. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba ni mnene na mtu ambaye kwamba manake ana uwezo wa kula zaidi, yeye nale kwa kiasi ya uwezo wake. Lakini nyuma nilikuwa nataka kuzungumzia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi sallama, anasema mtu akitaka kula bihasbi mri'in min at-ta'ami au bihasbi mri'in luqaymatun yuqimna sulbahu, inamtosha mwanadamu wakati anapokula vitonge vidogo kiasi fulani ambao kwamba kiasi ya kuweza kusimamisha mti wake wa mgongo, yani kiasi ya kuweza kusimamisha uhai. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, na ikiwa lazima mtu ale sana, basi nagawanye tumbo mara ngapi? Mara 3. Fa thuluthun li tu'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafasihi.
pande moja katika zile tatu atie chakula mm-hmm. kisha wakulu baadaye washarabu mm-hmm. ba mahali ya pili ni kula kwa hiyo thuluthi ya pili ni kuweka maji na kinywaji na sampuli ya tatu ama thuluthi ya tatu nafasi ya tatu ni ya kuweza kupumua angalia mara nyingi unapokula mpaka ukavimba ukawa tena huna nafasi huna nafasi maana yake ni huwezi kupumua lakini unapokula kwa kiasi umekula thuluthi yake ukabakisha thuluthi ya maji na kama ni glasi 7 ama 17 lakini iwe ni kiasi yako thuluthi ya tatu ukaibakisha kwa kiasi ya kuweza kupumua kwa hiyo shahidi katika swala lako wewe ni mwembamba kama mimi na yule mzee ni mnene na ni mkubwa tumbo lake ni kubwa. Huwezi ukasema tushindane na yeye sisi twala nusu ya robo yeye yuala kilo 2 na sisi tule kama yeye. Sisi kwa upande wetu nusu kilo itakuwa ni israfu. Yeye kwa yeye kilo 2 itakuwa bado anafaa kufanya nini? Kuongeza. Naam. Hata wenyewe hatutaweza kusujudu pia kurukuu hatutaweza. Itakuwa shida naam. Mingi inafanyika wakati wa Ramadhani. Unapata pale pengine umekaa mchana kuto kujala kitu. Sasa kwa hivyo unaweka chakula nyingi unasema ah nitamaliza nikifungua. Lakini pale unapofungua unapata chakula yote haumalizi. Lakini hapa tumezungumzia israfu ya chakula pekee. Ningependa pengine ungetuambia zile israfu zingine. Kidogo. It's okay. Afwan, ningependa kukatize kidogo. Umeleta point ya Ramadhani. Nikakumbuka pia mtu anaweza fanya israfu kwa kutokusudia. Hasa kama wewe ni mwanaume umetoka kuswali tarawih ama umefika nyumbani wakati wa kufuturu, unapata huku kumepikwa nyama, kuna biriani, kuna vyakula tofauti tofauti vingi kabisa. Alafu ukavipata pale na una njaa. Una umekuwa umevikosa nini vyakula vitamu sana kisha ukafika pale ukala ukafungua kwingine ukapata ah tambi hizi sijala ukaletewa jug wafikiri maji ya kunywa ukifungua juice ukiangalia kule kuna chai sasa huyu mtu ambaye atakuwa anataka kula ili hiki chakula asikipeleke yani kisitupwe labda watu wamegawana wengi sana alafu kabakia kuna chakula bado na kikikaa mpaka kesho asubuhi labda ni chakula ambacho kitaharibika sasa ni yule mpishi ndio atakuwa amefanya israf ama naye mlaji pia atakuwa amekosea naam kwa kweli hiyo pia ni point muhimu na dada ametaja point ya Ramadhani na mimi ningependekeza pia Ramadhani inshallah Mwenyezi Mungu atoka haina uzima amen point hiyo izungumziwe sana kwa sababu majumba takriban 90% yani 90% katika Ramadhani wanafanya israf na kikweli si kwamba wenye majumba wanakusudia kufanya israf kila mmoja anapenda mali yake na pesa yake ibaki kwa mfuko lakini kwa udhaifu wa kibinadamu kwamba yeye akiwa amefunga basi huona akifungua dunia nzima atakula Sasa huyo ni mwenye kufikiria akiwa yuko barabarani, mume akiwa kazini na mama nyumbani ni hali kadhalika. Sasa yeye aona nikipika mchele kidogo itakuwa haijatosha, nikipika ndizi kidogo itakuwa haijatosha, nikipika chapati kidogo. Kwa hiyo ndio hukusanya nyumba nzima kila alichonacho yeye akaweza kupika. Wakati ule anapokuwa yeye amefunga na ana hamu ya kula, huwa hawezi kufikiria kwamba mimi nikifika wakati wa kula, udhaifu wangu binadamu mimi siwezi kula vitu vingi, yeye huwa pale yuko katika wakati wa kufikiria kupika. Sasa hupika wakati wa kula ikawa ni kiasi ya kufungua na kula tende mbili ama tatu na maji tama moja mbili huwa tumbo limefanya nini limetosheka sasa lakini hilo tayari huwa lishapatikaniwa nini baada ya hapo kama ulivyosema chakula ukiangalia umekula wali kidogo ukiangalia bajia zile pale sambusa hizo hapo maana vitu vingi vimebakia na hakuna namna ya kufanya wewe umeshiba watoto wameshiba mama ameshiba sasa kwanza umeuliza swali kwamba ni nani atakuwa mwenye kufanya israfu israfu inaweza kutokamana na mama na baba naye akaisupport kina namna gani kwa sababu Ramadhani ikianza leo ikiwa ni siku ya kwanza siku ya pili siku ya tatu yule mama yuapika na mama anaongeza vitu ambavyo kwa pengine hamwezi kuvila baba akikuja akija kufuturu jioni anaona ile kazi ambayo imefanyika. Kwa hiyo baba anafaa kunabihisha na kukemea. Mke wangu 1 2 3 kipika sambusa 2 3 kila mtu akipata na chapati hivi. Yaani kiasi ile ambayo kwamba tumekula leo inshallah kesho usizidishe pika kiasi ile ile. Kwa hiyo baba anafaa afanye kazi yake katika kukataza tatizo kama hili. Lakini unaponyamaza na kila siku vyakula vyapikwa zazidi kila siku. Mwisho wa usiku vyakula vendwe kumwagwa baba anakuwa amechangia katika israfu. Hiyo ni moja. Kitu cha pili vyakula vinapobakia ni kitu gani ambacho kwamba unafaa kufanya? Kila mmoja anajua. Kwenda kumwaga chakula ni hiyo hiyo israfu ambayo tunazungumzia na ni madhambi na ni kufanya tabdhir kitu ambacho kwamba si kizuri ambayo ni sampuli fulani katika sampuli za israfu. Chakula ikiwa kimebakia kuna watu ambao kwamba wewe umekula paka umebakisha. Lakini kuna watu hawakuona hata tende mbili hakupata watu mafakiri watu maskini kwa hiyo fanya bidii kile chakula bali inatakaniwa uongeze katika kupika ujue wagawanyie majirani ambao kwamba ni madhaifu watu ambao kwamba ujue ni maskini hawana uwezo
kila unapofuturu wewe uende ukawafurahishe na wao, ile furaha ambayo kwamba wewe waitaka kila unapofuturu na wao wanahitajia. Na Muislamu mwenye kutia furaha katika moyo wa Muislamu, huyo daraja yake ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashaallah. Kujibu swali langu. Unajua tangi kipindi imeanza tukao tunazungumzia israfu ya chakula. Lakini kuna zile israfu zingine ambazo watu wanazifanya lakini hawaelewi. Pengine ungetutajia hizo israfu zingine ambazo tunazifanya sisi lakini hatujui kwamba ni israfu. Ndio. Naam, takriban israf ni kalima ambacho kwamba chaingia katika mahali nyingi sana. Kama tulivyotaja katika chakula, kama tulivyotaja katika kunywa na mambo mengi ambayo kwamba unaweza kufanya israf. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza kwamba tusifanye israf, vile vile ametuambia katika aya nyingine wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin wala tubadhir tabdhira. Mwenyezi Mungu anasema msifanye tabdhir. Tabdhir ni katika sampuli za israf lakini ina maana kubwa zaidi. Maana tabdhir ni kutumia mali yako katika mambo ya haramu. Kutumia mali yako katika mambo ya haramu. Kwa hiyo utakuta mtu anapoambiwa usifanye israf anafikiri pengine asimwage maji, asimwage chakula. Lakini huku mali yake huenda akiyatumia katika mambo ambayo kwamba wacha kuwa ni ya sunna au ya mubah, bali ni mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Kwa hiyo zote hizi ni miongoni mwa matatizo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kutumia mali yako katika mambo ya haramu. Unaweza ukatumia mali katika haramu hali ya kuwa wewe hujui ni kitu ambacho kwamba kimefichika. Hii inamaanisha kwamba wakati unapofanya harakati zako au unapofanya matamanio yako katika dunia, kwa sababu ni mali Mwenyezi Mungu amekupa, unaweza kuyatumia kwa ile nini ya matamanio yako na kiasi unavyotaka mwenyewe, lakini isitoke katika mipaka ya sheria. Kwa hiyo lazima mwanadamu awe katika intibah ama awe katika attention ili mali yake yasiende kutumika katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Tukiendelea katika hilo, tuchukue mfano wa mtu ambaye ana viti vyake nyumbani. Alafu akachukua akawa akaenda kununua vitu vya ziada. Tulikuwa tuzungumza kabla hujaingia na dadangu Fatma, kwa hivyo waweza kunisaidia kwa yale ambayo nitakuwa sikumbuki vyema. Kisha akawa amenunua vitu vingine ambavyo ataviongezea kama vile sijui vitambaa. Kisha akawa vile vitambaa vyake bado havijazeeka. Na ana vingine katika store. Na akaamua akiwa ametembea akaona zingine akazipenda sana, akaamua kununua pia. Huyo mtu atakuwa ameingia katika israf ama vipi? Naam, hiyo ndio mada alikuwa anaitaka ukhti hapa, lakini sikuimaliza, umenichukulia. Israf kama tulivyosema inaingia katika sehemu nyingi. Sasa kama ulivyotaja majlis nyumbani umeanunua juzi. Miezi mitatu ikipita umeona kwamba pengine zimechafuka. Na kiukweli hasa kiuhakika ni kwamba hazijachafuka. Lakini mpaka kuona kumechafuka ni kwamba una pesa pengine katika account cha kukera ama una pesa nyingi, na kila ukienda barabarani ukitembea una kumbe ile niloweka mimi si mzuri, ile ambayo kwamba sijachukua ndio mzuri. Ambapo ile ambayo umeona ni mzuri sasa ukichukua ukiiweka kesho kutwa ukitoka utaona kuna mzuri nyingine. Mazuri katika dunia hayaishi. Lakini kuna yule ambaye kwamba hana namna ya kufanya, yeye kile alichonacho huwa ndio kizuri. Lakini leo ikiwa mwanadamu Mwenyezi Mungu amekufungulia, una pesa na una uwezo na una namna ya kufanyia unachotaka, wewe kile ukitoka, kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye ameumbwa na tamaa. Kila anachokiona yeye hukitaka. Na kile alichonacho yeye huwa si kitu. Kitu ni kile ambacho kwamba kiko katika mikono ya watu. Kwa hiyo ikiwa vitu umenunua juzi na bado hata havijachakaa, na pengine vimechakaa, unaweza ukavisafisha vikakaa sawa sawa kama namna ulivyovinunua. Usemea acha niite fundi atoe hiki kitambara anitilie kitambara kingine. Uweke kesho kutwa miezi miwili ikimalizika uje uondoshe uweke kingine. Hiyo inaingia katika israfu. Vile vile umenunua kitanda au umenunua furniture yako. Furniture umelalia, mimi nataka kila baada ya miezi mitatu nibadilishe furniture mpya. Ile uipeleka wapi? Uenda kuitupa. Afadhali ingekuwa pengine uenda kusaidia watu ambao kwamba hawana. Hiyo haitoingia katika israfu kwa upande wako. Bali itakuwa ni qurba na toa na amali ambayo kwamba waifanya ya kupelekea kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna watu ambao kwamba ni majabari katika dunia. Madamu wao wana pesa, basi wao wataka kila namna waonekaniwe kwamba wao ni mpya, ni mpya, ni mpya juu ya mpya, na wanazozitoa majumbani wanakwenda kuzitupa. Kwa hiyo vitu vya ndani, ningependa kusema kwamba wanawake sana ndo wanafanya hii israf, kwa sababu wanawake wanapenda kwenda na mtindo. Sasa unapata ndio anaye nguo za kutosha, lakini unapata baada ya wiki moja amenunua nguo, baada ya wiki nyingine amenunua nguo. Sasa anasema mimi nataka nguo nyingine kwa sababu imeingia ya mtindo. Sasa ningependa uongeleshe wanawake ama watoto mabinti, waambie kwamba pengine ukununua hizi nguo, unajua mtindo waishi,
next week mdongo zingine nzuri zitakuja. Zinatokea tu aba zingine zinakuja sema mimi nataka kila inayokuja unanunua, kila inayokuja unanunua. Alafu zile unazo ndani haugawi. Sasa hiyo pengine pinge kwa ni israf, pengine sisi madada tungepunguza kununua sana manguo. Ah pengine tukinunua tugawe zile tunazo, tunanunua pia tunagawa kwa wale ambao hawana. Kwa kweli vile vile hilo ni tatizo kubwa ambalo kwamba liko kwa mama zetu Waislamu au dada zetu Waislamu. Kama ulivyotaja hiyo nukta uliyotaja ni nukta ambayo kwamba iko na tuijua. Mwanamke kila mwezi ama kila wiki ataka anunue mtindo mpya ambao kwa umeingia. Na pengine nukta muhimu ambayo kwamba ndio inakuja zaidi kwa wanawake, kuna maharusi. Harusi ikitokezea anakwenda kununua nguo ya 20,000 ama 30,000. Anavaa nguo kama ile. Kesho kesho kukiwa na harusi nyingine ambayo kwamba imekuja harusi ya tarehe 4 amevaa nguo ile. Ikija harusi ya tarehe 5 nguo ile haivaliwi tena. Lazima akavae nguo nyingine. Na afadhali ingekuwa ni sahali kama ile nguo anayoinunua anaweza kuivaa nyumbani baada katika harusi na harusi kimalizika aweze kufanya nini? Kuivaa. Lakini la wengi katika wao wananunua nguo ambapo kwamba pengine ni gunia. Gunia lile huvaliwa tu katika nini? Katika harusi. Wakati harusi inapomalizika hawezi kumvalia hata mume wake nyumbani. Ama hawezi kuivaa kwenda na mahali nyingine. Kwa hiyo inakuwa ile ameitupa. Pengine kutoa hatoi. Na la zaidi ni kwamba hata akatoa yule atakayempa pia hawezi kuivaa kwenda nao mahali yote. Kwa sababu ni gunia kama tulivyosema. Hiyo ni hali ambayo kwamba vile vile inaingia katika israfu na si mzuri. Dada zetu wawe na intibah na wawe manake attention katika kitu kama hiki. Wasimudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanawake inatakaniwa zaidi warudi nyuma na waje chini zaidi kuliko pale ambapo kwamba wamefikia. Wanawake wanakwenda kila siku wanapanda na kila siku wanatoa mitindo tofauti tofauti ambayo kwamba yote ni ya israfu. Wao wakienda katika tarehe 3 harusi hiyo hiyo ni nguo nyingine. Tarehe 4 harusi hiyo hiyo ni nguo nyingine. Harusi ni hiyo moja, kijana anayeoa ni huyo huyo. Lakini harusi itakwenda ndio na sare ya mwingine kwenye harusi ya mwingine. Wanakuambia sisi tunataka rangi ya blue, sisi wengine tunataka rangi ya kijani. Sasa unajua unavaa kulingana na sare. Kwa ufupi ni kama hivyo tulivyosema, ikiwa ile nguo ambayo kwamba umeinunua itakufaa wewe mwenyewe baadaye utavaa ama kuna ndugu yako tampa itamfaa. Hapo huwezi kuingia katika israfu kwa sababu israfu ni kutumia kitu mahali ambapo kwamba hakuna haja. Na hiyo iko haja, wewe umenunua utavaa. Ikiwa wewe huwezi kuvaa mahali nyingine ama hutoivaa tena, mpatie mwenzako ambao wajua huyo atafanya nini, ataivaa. Lakini waenda ukanunue nguo ambao kwamba hii nitaivaa tu mara moja peke yake katika maisha yangu. Utoe 1,500, utoe 10,000, utoe 20,000, uivae nguo hiyo mara moja. Kisha baadaye imekaa kabatini sikuitupa, pale kabatini ina haja, haina haja. Tayari ushaingia katika nini? Israf. Katika israfu kitu kama hicho. Sheikh, ningependa tukiendelea katika mkondo huu wa kuzungumzia sherehe kama vile harusi na sherehe zingine. Naona mojawapo ya njia ya kuepuka israfu haswa kwa wale maharusi ni kama yule anayeoa na anayeolewa, kama wanahitaji nguo fulani ambazo zina bei za juu sana, itakuwa ni vyema kwao wasinunue, wakae nazo kwenye kabati jinsi unavyosema zitaingia katika israfu. Kama wanahitaji nguo ambazo ni za kuvutia sana, itakuwa vyema kwao wakikodisha kisha baada ya kuzitumia warudishe. Alafu Sheikh, ningependa nikuulize, wanaweza kufanya vipi wenye kupanga sherehe kama ya harusi ama sherehe zingine zozote ili wasiingie katika israfu? Naam, kitu kikubwa ambacho kwamba cha mzuilia mwanadamu asiingie katika makosa, ima makosa ya kiubinadamu tu ya kawaida au makosa ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kikubwa kinachokuzuilia wewe na kinachokuwa kinga yako ni kumweka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho yako. Unapomweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika macho yako, mbele ya macho yako daiman, wewe huwezi kuingia katika makosa. Mara nyingi huwatotoa mfano kwa wanafunzi. Mwanafunzi ikiwa kila saa mfuatana na mwalimu wake, mwalimu wake yuko mbele yuko nyuma, si rahisi kumpata mwanafunzi kama huyo akikosea. Walillahi almathalu al-a'la, Mwenyezi Mungu apigiwe mfano. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametumba katika ulimwengu na kila mmoja anajua kwamba wallahu mutali'un alayhi, Mwenyezi Mungu anamwangalia. So linalo tuharibia ni kwamba mwanadamu ana ignore. Anafuta hizi fikra kwamba Mwenyezi Mungu yuko na mimi na ananiangalia. Ambapo ni kinyume, Mwenyezi Mungu amekwambia kila unapokaa, ikiwa ni wewe peke yako fahamu wa pili wako ni yeye. Ikiwa mmekaa watatu fahamu wa nne wako ni yeye. Lakini sisi tutajaribu kutoa hizi fikra. Lakini unapokuwa wewe kila saa unamhudhurisha Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mbele ya macho yako, huwezi kufanya makosa. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka kufanya makosa, unajua mimi nina mtu mbele yangu hapa yoniangalia. Na itakapokuwa wewe waona kuwa Mwenyezi Mungu yoniangalia na ufanye makosa vile vile, wewe hata huna, maana yake huna hukumu wewe.
sheria imeshindwa kutolea hukumu hiyo. Mm. Wewe wajua Mwenyezi Mungu yakuangalia na wafanya makosa vile vile pamoja na kujua kwa Mwenyezi Mungu yakuangalia madhambi yako ni ya hali ya juu. So jibu la swala lako kwamba ni kitu gani kitasaidia wenye maharusi wasiingie katika israfu ni kwamba wafahamu kwamba hii harusi wanaoifanya ni jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So katika jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu wasiingize mambo ambayo yatakwenda kumbughudhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetajwa kwamba kila dhambi unayofanya, kila ukifanya kitu ambayo haitakikani ina adhabu yake. Kwa hivyo ningependa kuuliza, kwenye Qur'an pia umetajwa kuna pengine adhabu fulani ya mtu ambaye amefanya israf? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosoma anasema wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Adhabu kubwa ambayo kwamba hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika aya hii ni kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi wanaofanya israf. Sasa je, wewe kama mwanadamu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyokuumba, kuna kitu gani ambacho kwamba wakihitajia zaidi ya mahaba ya Mwenyezi Mungu? Hamna. Kuna kitu gani ambacho kwamba ni kina thamani kubwa kwa wewe kuliko kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hamna. Ikiwa ni kitu kikubwa na ikiwa thamani yake ni kubwa, ina maana ukikikosa hasara yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo adhabu ya kwanza ambayo kwamba anaipata mwenye israf ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa hampendi. Na mtu ambaye kwamba hakupendi huyo afanya nini? Yua kuchukia. Kwa hiyo mtu ambaye kwamba atachukiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba huyo amepata ghadhab na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku ukiwa katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, wewe wampenda na yeye akupenda, israfu wa madraka ma israfu hutokwenda kuingia katika israfu wala hutokwenda kuingia katika madhambi, kwa sababu wewe daiman uko na rafiki ambaye kwamba wampenda na yeye akupenda, ambaye ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inapokuwa Mwenyezi Mungu amekuchukia na Mwenyezi Mungu hakupendi, wewe utakwenda kudidimia zaidi. Na kila ukididimia ni kwamba adhabu ya kuja kudidimia baadaye ni kwenda kuingia katika shimo ambalo kwamba hutotarajia kuingia. Mwenyezi Mungu inshallah situpeleke. Amen. Sheikh, ningependa tuzungumzie mambo ambayo yana ama kitu ambacho kinamfanya binadamu kuingia katika israf, kama vile nahisi kibri ni mojawapo ya vitu ambavyo vinamfanya mtu kuingia katika israf. Ili mtu akiwa na hela nyingi anataka anunue kitu ama anunue mali ambayo itamfanya ainuke katika sifa za binadamu wenzake, amone fulani ana gari, juzi amenunua gari, leo ameongeza gari. Je, vitu vingine ama kibri na vitu vingine ambavyo vinaongeza israf ni vitu kama gani? Naam, kama ulivyotaja nukta ama point ya kibri ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaweza kupelekea wewe kufanya israfu. Naam. Kwa sababu wengi katika wanadamu wanapopata kipato husahau kwamba kipato kama kile aliompa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ukifika katika makamu kama hayo ya kwamba umesahau alikupa mali kama yale ni Mwenyezi Mungu, sasa wewe ndio unaenda kufanya unalolitaka. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam anasema idha lam tastahi fasna ma shita. Wewe ikiwa uko katika ulimwengu na sifa ya haya huna wewe, basi fanya unalolitaka. Kwa hiyo hawa ambao kwamba wamesahau kuwa ile neema aliyokuwa nayo alimpa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye huenda akafanya lolote analolitaka. Ambapo mwanadamu atakaniwa ukishakupata kipato chochote, urejeshe shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Naam. Alionipatia mali hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na neema yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyokupatia atakaniwa umshukuru. Na mwenyewe anakuambia ukinishukuru nitakuzidishia. So kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema aliyokupa maana yake ni nini? Ni kuitumia ile neema aliyokupa katika kuwa kukaribia zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani sarfu jami' ma an'ama Allahu alayka lima khuliqa lima khuliqta min ajlihi. Taarif ya kushukuru ni kutumia neema uliopewa kwa ajili ya lile ambalo kwamba umeumbwa kwa ajili yake. Mwanadamu kwa nini ameumbwa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Umeumbwa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo neema yote ambayo kwamba umepewa katika ulimwengu, umepewa afya, tumia afya yako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umepewa mali, tumia mali yako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Umepewa nguvu, tumia nguvu zako katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kila neema ambayo kwamba una imani na umeyakinisha katika moyo wako kwamba hii nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itumie kwa ajili ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Umeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na anafaa afanye ibada kwa wingi. Sasa mimi pengine nilikuwa nafikiria watu pia wanaweza fanya israf kwenye dini. Nikisema for example, unapata mtu, kuna kisa fulani, kuna huyu mwanamke ambaye ana watoto wake. Sasa wako katika kundi wanawake, wanakuja nyumbani pamoja, wanakuwa wanasoma Qur'an, wanasema leo wiki nzima ni kusoma tu Qur'an peke yake. Sasa wanasoma Qur'an, hakuna kitu kingine anafanya. Sasa hana muda na watoto wake.
Sasa ikafikia muda ambapo ile binti akasema mimi sipendi, anamwambia shehe ningependa uzungumze na mamangu kwa sababu mimi sina, nimemiss mamangu, huwa hatukwei tunaongea kwa sababu yeye siku zote yuko na wanawake wenzake wanasoma tu Qur'an, yani hana muda na sisi. Paka ikafika nini, ikafika time ile msana akasema kwamba sasa hata mimi tena sitaki mambo ya kusoma Qur'an, na mimi singependa nisome Qur'an na kusoma mamangu kwa sababu mamangu hana muda na sisi. Sasa pengine shehe, unaona watu wanafanya israf katika dini pia ama? Kwa kweli hakuna israf katika dini, wala hakuna israf katika mambo mazuri, wala hakuna israf katika mambo ambayo yanamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isipokuwa nukta moja ambayo kwamba ni muhimu, dini yetu ni dini ya kati na kati, na dini yetu ni dini nyepesi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea, na Mtume Ali salatu wasallam anasema ad-dinu yusr, dini ni nyepesi. Lakini nyinyi wanadamu mliopewa dini ndio mnaifanya ile dini kuwa ngumu. Nikisema hivi kuwa wewe utashika Qur'ani wiki nzima, iwe wewe umeshikana na Qur'ani, wasoma Qur'ani, wasoma Qur'ani, hupumziki, huna kazi ya kufanya nyingine, wewe ni Qur'ani tu. Kwa kweli malengo yake si mabaya. Lakini namna uliyofanyia ndio inaweza kuwa ni mbaya. Kwa sababu mwanadamu atakaniwa atafute mbinu ya kumfanya yeye apende zile ibada, na aepukane na kila mbinu ambayo kwamba itamfanya yeye achukie ile ibada. Kwa hiyo katika mbinu ambazo kwamba zitakufanya wewe upende ibada ni kutanawa na kufanya zile ibada sampuli sampuli tofauti tofauti mara kwa mara. Leo nitafunga Jumatatu, kesho Alhamisi nitafunga. Leo inshallah nitamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 1000. Kila Alhamisi nitamswalia Mtume mara 1000. Kila Jumatatu nitamtaja Mwenyezi Mungu mara 10,000. Lakini muda kwa muda, leo chukua hii, kesho chukua hii, kesho chukua ile, ili moyo wako usiende ukachukia ile ibada. Lakini kwa mfano uliotaja, ikiwa mathalan mtu ameshika Qur'ani, yeye ni lazima watu wasome Qur'ani, wiki nzima ni kusoma Qur'ani, watu hawainuki, watu hawendi mahali, watu manake mpaka imekuwa ni kitu ambacho kwamba cha kuchukiza. Mpaka wale watoto wameona makruh ndani ya nyumba. Ile itakwenda unafanya jambo zuri lakini kwa njia ya batil. Unafanya jambo la kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lakini kwa njia sio. So katika Uislamu kila kitu kiko kwa mipaka. Rawihu nufusa shay'an fa shay'an, nyoyo zenu na miili yenu ipumzisheni wakati baada ya wakati. Si kwamba wewe uwe katika ibada, uwe katika swala, basi wewe masaa 24 umesimama waswali. Hakuna ubaya, ni thawabu utapata. Lakini ile itakupelekea wewe kesho ukitaka kuswali uwe huwezi kuswali. Kwa sababu gani? Kwa sababu jana uliswali sana mpaka moyo ukaenda ukachukia. Kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye ameumbwa kijibili kitabia, ana tabia ya kuchukia kitu mara moja na kitu ambacho kwamba yuko nacho sana na kitu ambacho kwamba amedumu nacho. Huwa yeye akichukia. Na mwanadamu hawezi kudumu katika hali moja. Kwa hiyo kufanya ibada kwa wingi ni kitu kizuri, lakini kwa njia zake. Panga kwa mfano leo mimi nitaka kusoma Qur'ani kila siku. Soma Qur'ani kila siku. Lakini weka uradi wa juzu moja. Juzu moja kila siku, ndani ya mwezi mmoja utakuwa umemaliza msafu mzima. Lakini useme nitakazana mimi Qur'ani leo, Qur'ani leo, Qur'ani leo, Qur'ani mpaka manake watoto nyumbani waanze kusikia makruhu na nini? Itakuwa waharibu. Sababu unajua kwa sababu gani? Unapata yule pengine yule mwanamke ametenga wakati wake mwingi, anafanya kufanya ibada sio mbaya, lakini anaifanya yani excessively. Unapata ana muda na mume wake, ana muda na watoto wake. Sasa unapata inaleta tena, inaribu hii upande mwingine. Mume wake anakuwa amemkasirikia, watoto wanakuwa hawana imani naye tena. Sasa ningependa kusema kwamba wanapofanya ile ibada, waifanye ndio ibada lakini sio sana. Tuseme kama ni kusali na kusoma Qur'an, fanye 2 hours leo ni kusoma tu Qur'an. Ni wakati mgeni mimi na watoto wangu na mume wangu, kitu kama hiyo. Ningependa kuongeza hili. Kauli fupi sana. Yule ustadha ambaye alinifunza kule madrasa alikuwa anasema, usione watu ambao akitembea na sheikh wakati muenda kuabiri matatu, kila mara anakuambia ah sheikh sheikh subhanallah subhanallah, tusiingie kwa hiyo matatu kwa sababu ina nyimbo ambazo zinakera. Kisha akwambia ngoja tungoje gari lingine laja. Kisha wakati muenda kuingia anakuambia ah subhanallah subhanallah sheikh astaghfirullah, tusiingie kwa lile gari kwa sababu lile gari lina picha za wanawake ambao wako uchi. Kisha yule sheikh yule ustadha akasema mtu kama yule atachoka tu. Na ndivyo alivyosema sheikh sasa hivi, ndio. Ndio hivyo, manake kuanzia na nukta ya dada, kama tulivyotaja kila kitu na mipaka yake. Wewe Mwenyezi Mungu amekuumba kwa ajili ya ibada. Na ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa ametuumba na lengo ni ibada, hakutuwekea ibada kuwa ni moja. Ametuwekea ibada tofauti tofauti ambapo ndani ya maisha yetu ile kuishi kwetu tayari ni ibada. Wewe walala. Kule kulala ni ibada. Lakini wewe mwenyewe unaweza kuifanya ni ibada na unaweza kuifanya si ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea neema ya kula.
kule kula unaweza ukaifanya ni ibada na unaweza kuifanya kuwa si ibada. Mwenyezi Mungu Tabaraka Taala ametuwekea jambo la ndoa mke na mume waoane. Kule kuoana kwenyewe ni ibada tayari, na mke na mume kuonana kimwili na kulala vile vile ni ibada. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ndefu ambayo maswahaba walimuuliza ya Rasulullah, watu wenye pesa washatoa pesa zao, sisi hatuna cha kufanya, tuna pesa za kutoa. Kwa nini? Kwa sababu wakifunga, sisi tukifunga na wao hufunga. Na sisi tukiswali na wao huswali. Kisha tukimaliza zile ibada, wao hutuzidi kwa ibada ya ziada, wanataka kufanya nini? Kutoa pesa zao. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, kama hamna lingine la kufanya, sadaqa au pesa za kutolea sadaqa, fanya tasbih ni sadaqa, fanya tahlil ni sadaqa, fanya tahmid ni sadaqa. Akampa manake kumtaja Mwenyezi Mungu kote ni sadaqa. Mwisho neno ambalo kwamba tulihitajia ni hapa, bwana Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, mpaka mke wako ukimwingilia vile vile ni nini? Ni sadaqa. Sahaba wakashangaa, ya Rasulullah, mtu atamwingilia mke wake kisha iwe ni sadaqa? Akamwambia naam. Waonaje kama ile kumwingilia mke wake wa halali angeenda kumwingilia mwanamke wa haramu, angepata madhambi? Sahaba akasema naam, angepata madhambi. Akamwambia basi kupata thawabu ni kukubwa zaidi kuliko kupata madhambi. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba ibada si moja. Kwenda kufanya ibada moja ushiki wewe ni swala tu, ni swala tu, ni swala tu. Kuna kusoma Qur'ani. Kuna kutoa sadaka. Kule kukaa na watoto wako nyumbani, kuwapa mahaba na kuwapa manake ulfa na kuwapa mapenzi watoto wako, ile ni ibada. Hata kufunza ni ibada pia. Tarbia. Sasa mahaba inakuwaje Israf? Kwa sababu unapata kuna wazazi wetu wengine siku hizi wanaingia katika majumba zingine, unasikia wewe ni mtoto wa mama, wewe ni mtoto wa baba. Sasa unapata pengine baba anampenda sana mtoto mwingine kumzidi mwingine. Wewe ukifanya kitu ni sawa. Lakini mwingine akifanya demo, mbona umefanya hii? Anakemewa, anapigwa. Sasa Israf inakujaje katika mapenzi yani? Unasikia Abdurazak haitu Abdurazak tena, anaitwa baba. Dini yetu ni dini ambayo imetuweka katika hali ya uwazi. Hakuna kitu isipokuwa Qur'ani imefafanua, na bwana Mtume alayhi salatu wasallam ambaye ndiye mfafanuaji wetu wa Qur'ani, na vile vile kila kitu ametuwekea wazi. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kwamba kitafanyika isipokuwa ndani yake kuna mafunzo. Jambo la tarbia na kuwafadhilisha watoto majumbani, hili ni jambo vile vile limezungumziwa katika mafunzo ya dini ya Uislamu. Bwana Mtume alayhi salatu wasallam atuambia, ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa'dilu baina auladikum. Enyi mloamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe una usawa kati ya watoto wenu. Mara moja alijiliwa na sahaba fulani ambaye kwamba ataka kuandika baadhi ya mali kwa baadhi ya watoto, na baadhi ya watoto hakuandikishia. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, je, hao wengine umewaandikia? Akasema, anamwandikia huyo. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia, la, enda ukafanye uadilifu, wataka mimi nishuhudilie katika jambo ambalo kwamba la makosa. Maana ya hadithi. Kwa hiyo ametufunza kwamba hata katikati ya watoto mtu awe na usawa na uadilifu. Kwa hiyo watoto wote ni wewe uliowazaa kama mama, watoto wote ni wewe uliowazaa kama baba. Kwa hiyo haitakaniwi uweke moyo wako kwa mtoto mmoja kwamba huyu ndiye mtoto wangu nampenda na yule mwingine simpendi. Huyu akifanya kitu kwa wewe waona kwamba wampenda, humkemei, waona kwamba wampenda. Yule mwingine akikosea kitu kidogo, ushachukua mabati na makoto wamtandika. Mwisho wa miaka ikishakufika mbele, utakuta huyu ameoza, huyu ndiye amekuwa mtu. Kumbe hujui pale ulipokuwa ukiishi, ulikuwa ukiishi katika batil. Mwenyezi Mungu akasimama na yule, na huyu akajaribu kukuonesha wewe kwamba ulikuwa ukifanya makosa. Naam, kitu kimoja kinaweza kutokezea majumbani. Watoto wanazaliwa lakini hawazaliwi kwa akili moja, hawazaliwi kwa tabia moja, hawazaliwi kwa umbile moja. Unaweza ukapata watoto wako ni wawili nyumbani, na wote umewapeleka madrasa. Ukiwapeleka madrasa, huyu mmoja ana bidii na huyu mmoja ni mvivu. Hapo lazima wewe uwe katikati na usiende kombo upande huu, wala usiende kombo upande huu. Huyu ambaye kwamba ana bidii, wafaa kumuonesha kama mapenzi na kumuonesha kumfadhilisha. Lakini lengo si yeye, lengo ni yule ambaye kwamba hafanyi vizuri madrasa, ili apate kuona kwamba baba yumpenda fulani. Na nimefahamu kuwa maana ya kupendwa huyu ndugu yangu ni kwamba yeye afanye vizuri madrasa, ili yule apate darasa na ili apate tarbia na yeye afanye bidii, kwa sababu ajua akifanya vizuri kama huyu na atafanya nini, atapendwa. Hiyo ni ruhusa iko katika dini. Lakini isiwe ni kutoka ndani ya moyo kwamba mimi simpendi, ukamwekea chuki mtoto wako. Nani anaweza kumwekea mtoto wake chuki? Hiyo ni makosa. So katikati ya watoto, kama una mali, lazima watoto wote ni sawa sawa. Kama una chochote ambacho kwamba ni hadia utakuleta nyumbani, mazawadi, watoto wote ni sawa sawa. Kwa hali hii ambayo kwamba tumeitaja, huyu anafanya bidii, huyu ni mvivu, onyeshe huyu mwenye bidii kama kwamba wamkaribisha na wampenda, wamletea hadia, ili makusudio ni yule ambaye kwamba ni mvivu apate
kuaidheka. Nikiangalia katika ukurasa wetu wa Facebook, unaona kuna watu wameuliza maswali mawili. Mmoja anajiita jina la kiajabu tena. Leo nadhani tuna majina ya ajabu leo. Huyu anajiita Holy Smoker Ade King. Anasema assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ningependa kuuliza chakula kama cha ng'ombe. Ng'ombe akila kile chakula kisha utupe ambacho kinabakia. Alafu uweke kingine tafadhali. Naomba mnieleze kama ni israf. Kisha anasema tukumbuke kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sasa chakula cha ng'ombe ambacho kimebakia. Naam, tutarudi pale pale katika taarifu ya israf. Israf ni kutumia kitu bila ya haja. Ama kutumia kitu mahali ambapo kwamba sipa dharura. Ukija katika chakula cha hayawani yoyote, wewe unajua kwamba hayawani wako anakula chakula kiasi fulani. Kwa hiyo wakati wa kununua, enda ukanunue kile kile kiasi ambacho kwamba wajua kwamba hayawani wako anakula. Unapokwenda kuzidisha na wajua kwamba kitakapozidi kitakuwa hakitumiki, ima nitakwenda kukitupa kikiwa kizima, ama nitakwenda kukitupa kikiwa kimelazimika kutupwa. Israfu itakuwa umeifanya kwa sababu umeongeza chakula hali ya kuwa unajua kuwa hayawani hatokula. Lakini ikiwa mathalan chakula cha ng'ombe wako kila siku ni kilo 5, uenda ukanunua kilo 5. Lakini kwa bahati mbaya katikati ya wiki hakuweza kumaliza, pengine kwa hali ya siha yake amekula kilo 3 au kilo 4. Kile kitakachobakia usiende ukitupa, kiweke kesho ukanunue kilo 4 uje uchanganye na ile iwe ngapi? Iwe kilo 5. Pengine kwa bahati mbaya kiwe chakula chenyewe hakifai kubakia au hakiwezi kubakia, kitafanya nini? Kitaoza. Hiyo ni masuala ambayo kwamba hayako mkononi mwako. Lakini wewe kile ambacho kwamba ni kwa uwezo wako kukifanya, wewe kuwa attention na hali yako. Maadamu ng'ombe yuwala chakula kiasi fulani, mnunulie ile ile. Maadamu ng'ombe wajua kwamba nikimnunulia kidogo zaidi ya hii hatoshiba, na itakapokuwa hatoshiba itakuwa ni hapati maziwa. Manake neema juu ya neema. Kwa hiyo ni mfanye tu vile vile, kwa sababu ukienda kutupa zile nyasi ama ukienda kutupa kile chakula, fahamu hukutupa kile kitu, umetupa pesa ambayo kwamba ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokupa, obitali utaingia katika israfu. Na mwingine anaitwa Jabel Kamau anasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uliza Sheikh kama kuna darsa ya watu wazima ya kulala. Naam. Nadhani anamaanisha boarding ya watu wazima ya kujifunza. Naam. Madrasa tu. Wallahu alam. Baka sasa sijui kama kuna madrasa watu wazima kulala. Naam. Basi penda kuniveli swali. Huyu kakaanga Birazaka anakuaga na mzaha sana. Sasa anasema mzaha mzaha kutumbo saha. Sasa ningependa unajua kuna wale watu ambao wanapenda jokes jokes jokes. Kuna zingine wakikwambia kitu inakukasirisha. Sasa ningependa kuuliza hii jokes pia inaweza kuingia katika kitengo cha israf? Mzaha ni kitu ambacho kwamba kipo katika dini na katika sheria, lakini kina mipaka yake. Mzaha wote ambao kwamba utakuwa ndani yake kuna urongo, basi ni haramu, haifai. Lakini mzaha wote ambao kwamba utakuwa ndani yake uko katika mipaka ya sheria na maneno ya ukweli na ni mzaha, basi inaweza kupelekewa ikawa ni katika sunna. Manake kumtia furaha Muislamu wenzako ni sadaqa kubwa. Afdhalul fadaili, afdhalul amali, baada alfaraidhi, idkhalu sururi ala qalbi almuslim, ala qalbi akhika almuslim. Amali mzuri inayopendekeza baada ya faradhi ni kutia furaha katika kifua cha ndugu yako Muislamu. Lakini isitoke katika mipaka ya sheria. Ikiwa utasema maneno mzaha na nje kuendani yake kuna urongo, ama useme kitu ambacho kwamba ni cha urongo kwa ajili ya kuchekesha, hayo ni madhambi makubwa sana ambayo kwamba manake yamekemewa sana. Mtume alayhi salatu wasallam anasema mwenye kusema neno ili watu wacheke, ama aseme neno la mzaha ambao kwamba hatolitia akilini, utakwenda kutupwa katika shimo 70. 70 Mtume alayhi salatu wasallam akusema ni nini? Ima dakika 70, siku 70, wiki 70, miezi 70, miaka 70. Wasema tu ni sekunde 70, shimo ambao kwamba washuka sekunde 70. Urefu wake ni kiasi gani? Ni refu sana. Lakini halikutafsiriwa kwamba ni urefu kiasi gani ama 70 ni nini. Kwa hiyo shaitani tunalozungumzia ni kwamba nukta ya ukht, mzaha unafaa katika sheria, lakini itakapokuwa katika mipaka ya sheria na usitoke nje. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akifanya mzaha na masahaba zake. Alimwambia sahaba mmoja, akimbia nyumbani aenda kumwangalia mke wake, utamwona na kitu kieusi katika jicho. Sahaba akatoka mbio aenda kumwangalia mke wake, anambia Mtume anambia nije kuangalia katika jicho lako na kitu kieusi. Kamba naam sadaqa rasulullah, hichi hapa si mboni nyeusi wa hakadha. Kwa hiyo mambo kama haya kwa njia hii moja ya mzaha. Tuzungumzie mtu ambaye ama hali ambayo watu wanaweza kuwa wamezungumza wakafanya mzaha mpaka wakacheka sana, wakacheka mpaka wakasahau kuna akhira, wakacheka wakasahau kuna huzuni, itakuwa wao wamekosa ama hukumu yao ni ipi?
Kama tulivyosema kwamba kukaa kikao ambacho kwamba ni cha imbisat, kikao cha furaha, kikao cha kawaida, manake cha kufurahishana, hakuna ubaya, lakini tu muwe katika intibaha, msiingie katika makosa. Msizungumze urongo, msitaje mtu vibaya, msiingie katika kusengenya mtu. Na vile vile katika vikao vyenu vyote mtakavyokaa kwa ajili ya kufurahishana, kicheko kingi si kizuri. Katika dini mtu kucheka sana si vizuri. Wenyewe wanakuambia kathratu dhuhki tumitu alqalba. Kucheka sana huua moyo wako, ambapo moyo hautakaniwi ufe. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba wewe kama Muislamu, na mahali anapokuangalia wewe ni wapi? Moyoni. Kwa hiyo moyo wako uwe hai. Maana ya kuwa hai moyo ni nini? Ni kwamba daima moyo wako utakuwa wamzungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moyo daima umefungamana na muumba wako ambaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa moyo uko hai, daima utatamani kufanya mambo mazuri. Lakini moyo utakapokuwa umekufa, umekuwa na kaswa, itakuwa wewe mazuri huyapendi na mabaya ndio unayopenda. Kwa hiyo shahidi katika kucheka, kucheka si vibaya bali ni vizuri. Lakini kucheka sana, Mtume alayhi salatu wassalam kana dhihkuhu tabassum. Kucheka kwake ilikuwa ni tabasamu, alikuwa hasikii kwa ni maana yake na kurarua sana. So namna hiyo. Naona mbona kucheka kwa sauti kubali. Naona muda kidogo unatupa kisogo. Ningependa utupe kauli yako ya mwisho, alafu nawe dada Fatma utuambie umejifunza nini, kwa sababu nami pia nimejifunza kimoja ambacho. Mimi nimesema leo nakushukuru sana kwa hapa na sisi siku ya leo. Pia nimejifunza zaidi kwamba israf si chakula peke yake. Leo tumejua kwamba israf kwa mapenzi, israf kwa kujenga nyumba pia ni israf. Maana yake kuna gredi tunajenga nyumba kubwa ambayo tunahitaji. Sio unajenga 6 bedrooms wakati nyewe mwishi tu wawili na mke wako. Sasa sisi pia ni israf. Yaani nimeelewa kwamba tuna aina nyingi za israf, kwa hiyo jokes na kukuambia upunguze bila zake sio nzuri. Maana yake singo unapata mtu anakuambia kitu serious, lakini wewe unaichukulia kama tu mzaha. Sasa mimi nimejifunza mengi na ningependa pia yani wale ambao wanatutazama nyumbani pia yani wapate kuelewa kwamba tuna aina nyingi za israf na waache kama walikuwa wanafanya. Na wawe ni uangalifu. Ndio. Naam, Sheikh. Naam, kwa kumalizia ni kwamba kama alivyozungumzia dada shamaliza kila kitu, leo nitasema imetosha, itakuwa imetosha, lakini madamu nimeamrishwa na mimi niseme, nitasema naam. Zaidi Muislamu ni daima awe mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema ni kwamba Muislamu anapokuwa daima Mola wake nusba ainehi yuko mbele ya macho yake, hataweza kukosea. Na miongoni mwa makosa ni kufanya israf. Kwa hiyo daima Muislamu atakaniwa awe na alaka na mafungamano na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ili kila analolifanya aangalie kwanza. Hili analolifanya ni zuri ama ni baya? Na ikiwa ni zuri alifanye, na ikiwa ni baya aliache. Kwa hiyo utakapokwenda katika hali kama hii, utafikia mahali pa israfu ambapo ndio mada yetu. Ukifika katika israfu utaona kwamba hapa kufanya israfu ni pazuri ama ni pabaya. Utaona kufanya israfu ni vibaya. Utaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningependa kuwashukuru sana watazamaji kwa kuungana nasi mpaka wakati huu ambao tumekuwa tukizungumzia mada ya israfu. Kama umechelewa kutazama, kumbuka waweza ingia katika YouTube channel ya Y254 ambayo ni Y254. Ingia tu katika YouTube utapata, alafu uangalie kipindi cha leo ambacho tumekuwa tukizungumzia israf ama tabia ya wastefulness, kutumia kitu ambacho hakifai kutumika kwa njia ambayo unaitumia. Mimi kile ambacho nimejifunza tayari washakisema, basi inshallah usisahau kutufuata katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni @annashid y254. Fuata pia @fatliarabella na pia unifuate mie. Instagram pia ufate bana, pia ufate katika ukurasa wetu wa Instagram, sijui kama ni ukurasa lakini Instagram. Utatupata pia pale katika @annashidy254 kwenye Instagram. Nami napatikana katika Facebook kama @officialrazaki. Basi ningependa kama hamna lolote la kuongezea, inshallah tumalizie hapa hivi. Ijayo tutasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maasalam. Y254. Imagine.